kabisa. Tukae na wao. Hata mimi nitachikasa. Siangu. Wewe ni mtu ya nguvu unanipanga majoko. Eh. Mimi ni mtu ya nguvu, ni watu kunichokosa tu. Lakini uzuri unajua uko na ngao yako iko tu kwa town. Unaenda nyoko nyoko, anambia, mimi naenda. Uzuri unajua kucheza safe. Kabisa. Sawa kabisa. Boni. Yes. Huyu ni sababu ya nguvu sana jiko unajua yeye. Ay, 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 mi shamba zangu mnunua zote. Kama wewe jaka mkono siwezi kuona. Hakuna sababu mwingine tena ndio huyu. Ah. Wote ni masafa ya watoto hapa. Sisi tatao. Watatao ni kabisa hapo. Karibu. Unakumbuka hapo Okwara? Eh, namjua. Hapo Okwara industry. Ukitaka kununua shamba kuna haraka ya sababu niambie iko huyu. Na pia wao ndio wanajua maagizo mashamba sisi. Asawa. Sawa.